Gnana Luxembourg. Oyo Michel Isunzu. Michel Isunzu. Thank you.
Bora zike sana. Bora zifiwe. Chegou, Brandese. Quando estamos na frase. O que é, Cali? Foi o dia que estamos na frase. Vamos, Brandese. Ah, olha Hallelujah. Ukiipunja, itakupunja kichwa. Ya, naoni jambo hii maana, ni wale
yako. Na Mungu kama utalipita shauri yako. Tuone hali tuma basi sema hawa yako nituma maji yeo. Tuone sababu ya kuweka mashemas. Unazikera abigishwa abigishwa Yesu barakuna na chana. Unajua wale mtume wa Yesu Kristo walikuwa wanapendana sana. Bali wakitanyu mume. Walikuwa na umoja. Basi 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 ndio kuja Yesu washangao ni mshitongo wese chakula chake halafu unachangia. Na na tuwajiko wale mabantu. Basi baka mjeze kijijo kumia. Na hapo tumona kumbwa kuna watu walikuwa za chakula. Aliku wale wale wakisama matandu kaya. Walikuwa ni watu wa aina tofauti. Halimu wa yuda na wa giriki. Kulikuwa na wa yahudi na wa giriki. Baje ukani kijijo kumia. Walapu wana hukawa chakula. Bakanga wajecha nesewa koreshia ichimenyani. Walikuwa wanagawa kwa upendeleo. Hawa hupi kwa meoba. Sasa kukua na manunguniko. Nishegeleo, hakurinama. Sasa dani ya kanisa kinachofaa. Baba zekuko kwa mita doobati. Katika leo. Hawa aduaze. Tushileo. Hawa soza wakabiliyo kumya. Tuweke watu. Tuweke watu kichabogima na musa. Hawa chakula na sisi. Tuendele na nila Mungu tu. Hawa bari duma. Sasa hawa ni kwani mituma wa Yesu. Bala hizi lama na sejima. Sasa wakaoma mungu. Batola ya hawa ni wawusie. Wewe wima. Wewe mwenye dada ndugu yangu hivi niko wala kuhamagalie kazi ambayo umeitiwa baje kurudi kanisa wanafanya sasa kuweka mikono utuse wewe yera bizo kugora kama hautajaro mtakatifu utakuta hicho kusumbua ndio ndio pastori kiongozi ya mzati umuntu yitonda ndio mzazi wa kwamba lazima awe mtu mtaratibu huko utafise wewe yera usomara wanya kuibabu kama huna roho mtakatifu utaangalia haya mambo yasi yaweza ujite uishi na Yesu utakuwa unajua kuweka juu na kikweza ukae mchungaji wawe usi unadharau mchungaji wako jiwande msibiga ni basi wewe niomba wewe niomba wewe niombea tu waje na mtima na tumira hapo Mungu anasema hivi amuze wewe mwenyewe wale wenye kucha roho mtakatifu bado hisema nyama ambao hawana kiburi batito boba Mafisu fisera. Mwana imani. Mafisu, ufisu mungarumwe, ufisu mungarumwe. Mina mke mmoja na mme mmoja. Amo leo nimo, baso shariko wachu utia kono. Kwa mwani wataweza kazi ya ushenas. Niko leo, iti mne nilanga umunu. Hayo nilo mutia kono. Hayo nilo mtu ya nani, nasabita mtu awe ushenas. Hani matia kono mbuna kumye chani misheke. Mashemas ni watu wa muhimu sana ni uika ya mwini suzo mwure usimutidarao kama ni mwini jiko ni tu wapana ni wafuto mtu ni wakilishu wa mungu wanafuku mtu wanaweza kawabili iti nonga hatu sonia nama tumesema tuwa ni uika Stefano tunama mwini Stefano ndiwa mbazi natuwa posti ndiwa mbazi natuwa natika ni uze kidogo niende aziri kwa mwini ya Stefano nama najua matembe ya Stefano ndani yeye kabla unafahamu wewe kwa hivyo mkono juu. Nana naifahamu kazi Stefano kwa nafanya. Mbola anasema Stefano alikuwa na mhubiri injili. Na ameuawa kwa ajili ya injili hiyo hiyo. Ibada basi. Kabasi chinda kabasi chini. Asa nesho hili kipe. Bo, wewe kwa Filipo. Huyu Filipo. Watu wamele kama mazuri yao, ni kwa nini? Mwana wa watu madiyo kwa ni wamele chagua. Wewe kwa Filipo, ya kwa nini? Huyu Filipo alikuwa anafanya nini? Eh? Eh, hicho kijana ni saa kama wewe? Hiyo kazi alikuwa nayo. Kuna kazi zile. Leo la kuzifiri. Alikuwa ni mhubiri injili kwa mataifa. Ninakumbuka wapi huyo wewe ni injili ninakumbuka. Gaje kama. Na nakumbuka wewe ufunipa injili ninde. Na nakumbuka mtu ambaye Filipo anamwambia injili. Ninde. Na nakumbuka. Yaani ndiye aliyohudiwa na Filipo akaokoka. Wewe uchi uchi. Kama unafahamu kwa ushakuto. Ninde. Sinovisi, ninde. Nani
aliyehubiriwa na Filipo akatubu ni nani huyo mtu aliyehubiriwa na Filipo Mulichunguzwa
ati twara bakurikirana dani ya kabisa ati mushenge na ripoti hii kandi iyi nguru imetolewa na wachungaji wenu na pastor wangu wa kanisa jinsi walivyokuwa wanawaona ndani ya kanisa ingeni baba bona mushengero nyenendo yenu ingeni magenda kimazeno ubwenge unyenyekevu kwitonda upenda watumishi na kanisa ati kukunda wakozi mushengero kazi ya Mungu ukundi mikomba zino wepesi wa kutumwa mahali ati kuwa abantu batumwa bagambu ati mumegiri ja nyinyi wewe mko karibu sana ati muri hafi mchungaji muri hafi chani na pastor wakati wa ushirika ati gihe chimeza chisangira wakati wa ushirika ati mugihe chisangira kazi nyingi zote ni mashema ati mikoba zishi wanaume na wanawake abagore na bagabo shemas ati umudia kwa shemas wa kukaa pale ati sudia kwa ipo picha na shemas ati umudia kwa angalie hata wanaoingia ndani ya kanisa atarara wanaoingia mshe anapanga viti ati anapanga na anaangalia wale wanaokuwa na mienendo ambapo haistahili atarara wanaoje na shemas ni mshauri ati umudia kwa ni mungu hanuwa unanipata ati mura taho muelewe haya sio mafuta ya kiuchungaji atimumeje ya mafuta sahihi pasahau hilo tindaji waji wale walimu wote wengine bahati nzuri mnanisikiliza hao ambao bosi bosi mafuta hayo ambayo mmeyasikia atiaje mafuta sio mafuta ya kiuchungaji tuseme mafuta ya kipastori tumeombea hilo ili muongozwe na Roho Mtakatifu tukasenge kutokana na wito wenu kwemwera kutokana na wito wenu wa kumtumikia Mungu ni upande wa Mungu. Kama wewe uko kwa Yesu basi na nyinyi mshangaa.